Ay, ay, ay. Tu capa. Oni switchi shotgun sin kama misiko. Hey. I wish ningeza kufanya hivyo mbio. Yani here. Ay, here. But so faster. Vile najaribu vibaya sana. Wewe kwani unajificha wapi ate? Missed. Missed. Oh, by the way. Ah, umeanza kunibu. Ulianza kunibu. Najaribu kuku ni tuaje pickaxe. Tena ya kazi yako ni kumove around. So ukianguka hadi huko hadi wewe. Get pickaxed, boy. Nimekunoscope vizuri. Hadi wewe unaona hivyo. Mistakes gani? Yo hadi ninja angenoscope hiyo. Ah, I used to ngeza ku. Ha, is that your health? Is that your health? Ena kuacha, uko na umeni kills. Mimi niko na 40. Ay ay ay, mimi ni bot. Yo tu ni ku encourage. And that a true heal. And a true heal. Mimi ni bot. Nitaka kudu. Unatolea nani hizo guns? Unatolea nani hizo guns? Get mopped. He. Yani neka 90 inaenda the other dimension. Tabia mbaya. Sio kiniangusha huku chini. Haki inge kuhit, inge furaia. Hey. Wa, hii jani hit. Enye hadi we ni fake. Hii. Ha, we hata kujificha, si ukuje. Hata kujificha, ewe, ah. Ha, basi mi nitajibox basi, si ni snipe kutoka hapo. Angale mtu nani kwa loa dhaniu, hadi say na heal. Ni bot. Tena uko na 19 kills na mi niko na 31, so kijibox hiyo ni shida yako. Acha nifanye ni sweat. Wiggle. Billy Bounce. Tadu. Oh, my aim. Oh, do you finally, wow. Ya ni ukweli. Ikiku hit. What? Ikiku hit.
Come on. Ay, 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 ay. I'm in a bad position. I'm in a bad position. So nitaka ni edit wapi ukifanya hivyo? Hey, 220 bro. Get record. Si red kit, eh? Eh? Kwani ai kwani sikuzi yaka oh sasa mimi sijui pali zinaekwa mimi vile nikuulizo niambia nieke pali zinafaa kuwekwa au kwa wapi wewe una oh by the way nakuona kwa map sijui mbona nikuuliza. Bot. Ah, hiyo ingeku hit. Ungenipika kwa low. Kwa like 12 amekushika hata sikumbuki. Mimi tunajua kwa pickaxe. Wewe. No. Usired quit tafadhali. Hey, Jack quit. Ah, come on. Hey, ilikuwa karibu. Anguka chini, man. Itabidi upikaksiwe, bro. Ilikuwa luu sana. Unaweza account nimekuna scope mara ngapi? Aki. Ukimaliza kudishi basi tutarudiza. In 10 minutes, so ni si leave island. Ama nitarudi back to hub nikingojea. Ish. Yani unatumia bumbu. Ay ay ay. Ukirudi uniambie